Katika msimu wa pili wa kipindi cha Jirani. Naitwa Fatna Ramole na nitakuwa nanyi ndani ya nusu saa kuwajuza yale yote yanayoendelea kwenye majumba ya mastaa na watu maarufu hapa nchini pamoja na nje ya Tanzania. Usitoke hapo ulipo. Leo hii nitakuwa na mtu maarufu sana. Well, yeah, zamani kazi ambayo anafanya sasa hivi ilikuwa inajulikana kama vile underground, lakini for now ni high tech. Hii ni kwa sababu gani? Tafadhali tumfahamu kwanza. Kutana na Yusuf Masasi, aka Yuzo Tattoo. Yusuf ni mzaliwa wa Dodoma kutoka kijiji cha Mpunguzi. Yusuf alichukua elimu yake ya msingi katika shule ya Mpunguzi na baadaye kuhamia Hijra Seminary alipochukulia elimu yake ya sekondari. Ndoto yake ya kuwa tattoo artist ilianza akiwa shuleni, ambapo alijikuta akichora marafiki zake temporary tattoos, nikimaanisha tattoo za muda kwa kutumia kalamu. Na baadaye aliamua kuingia rasmi katika sekta hii mnamo mwaka 2006. Yusuf anasema ingawa anakutana na vishawishi na changamoto mbalimbali, bado anaipenda sana kazi yake na kamwe hatokaa ajutie kuchagua taaluma hii. Biashara iliyotambulika kama biashara haramu miaka ya nyuma kidogo, hivi sasa imekuwa kama high tech. Sasa hivi imekuwa ni biashara ambayo inatengeneza kipato au na kuajiri vijana wengi sana hapa nchini na duniani kwa ujumla. Nazungumzia uchoraji wa tattoo, na hivi leo niko na mkali au naweza kusema mkongwe sijui katika hizi kazi. Karibu sana Yusuf Masasi. Asante sana. Karibu sana. Eh, niambie uko poa? Yeah. Uko very relaxed? Na mshukuru Mungu. Yaani uko kama vile mchoka hivi? No, don't leave. Yeah. You had a long day, yeah. Yeah, sure. Pole sana na majukumu. Yeah. Sasa hapo awali umeniambia kwamba wewe hapo ni mtaalamu pamoja na mwanzilishi wa mobile tattooing. Hebu naomba umwambie mtazamaji kwanza kwamba nini maana ya mobile tattooing na labda inatofautiana vipi na uchoraji mwingine wa kawaida ambao tuliozoea? Yeah, uchoraji wa tattoo uko design tofauti. Mobile ambao nili create mimi kuanza kuwa ni mobile tattoo artist kwa mantiki moja, kuweza kumfanya mtu awe comfortable sehemu yoyote ile ambayo yupo, naweza nikamfuata, tofauti na hivyo kuwa na sehemu. Maana kipindi kile ilikuwa ni ngumu zaidi kuwa na sehemu maalum ya kufanyia kazi, so inabidi nijaribu ku create kitu kama hicho, kujaribu kumfuata mtu alipo. Ndio maana nikaanzisha mobile since ilikuwa mwaka 2007. Sawa. Yeah. Sawa. Hiyo mobile tattooing, unaona kwamba ni njia ambayo ulikuwa unajaribu ku, yani ni njia ambayo you came up with ili uweze kusave hela au no? Yani kwamba unataka kufungua ofisi yako mwenyewe au labda unakwepa kulipa kodi? What's behind that? Hapana. Sio kukwepa kulipa kodi wala kutoa kufungua ofisi whatever. Lakini ile nili create kwanza before sikuwa nafanya kama kazi. It's my passions. Yani kitu ambacho nilikuwa napenda kufanya before, yani toka niko shule ya msingi. Nilikuwa nishai kujichora tattoo ambayo sijui ilikuwa na maana gani, kwa sababu nijichora namba 10. Mama yangu alikolomea sana toka kidonda na nini, lakini baadaye nikaa na issues zingine za mambo ya ujenzi na nilikuwa napata kipato kikubwa. So nilianza hivyo kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho nakipenda na nilikuwa napenda kukifanya. Baadaye jinsi ninavyozidi kwenda imekuwa biashara. Yeah. Sawa, hebu niambie soko lako kubwa ni wakina nani hasa? Watoto, wamama, vijana? Yeah. Na labda hii ni kwa sababu gani? Yeah, soko kubwa ambalo nalipata, soko kubwa liko kwa sana kwa dada na vijana. Kwa nini? Yeah, it's a modern thing. Yani ni kitu ambacho kinaenda na fashion. It's a fashionable because tattoo ukiangalia definition yake ni it's a bold art. Na bold art inaendana na mambo ya mode. Kwa mfano artist anakuwa hana muonekano wa kisanii tuseme kwa Kiswahili. So anabidi aweke tattoo ili kubadilisha kuwa na personality ya kisanii. Hebu nitajie baadhi ya wasanii ambao hawana muonekano wa kisanii hapa Bongo.
ambao unaweza ku recommend nao akapate tattoo. Nitajua wawili tu. No. Wawili. Yeah, si jui lakini hizo ni beef kibongo bongo labda siwezi kusema PNC sijui ya kirai. Lakini na sio vizuri sana kusema mtu ana muonekano wa kisanii kitu sio kizuri. Yeah. Uchoraji tattoo sasa hivi tunaona kwamba umekuwa ni ajira. Labda je, serikali inawatambua? Yeah, kwa kipindi hichi na ndio tunafanya nani ni kukuwa the process kwa ajili ya kufuatilia BASATA kwanza tutambue as a tattoo artist. Kuna baadhi ya tattoo artist ameniambia ameshaenda BASATA na amepata certificate, lakini kuna category kibao ambazo nyingi yani kubwa ambazo zinatakiwa kufuatiliwa sababu mimi nasoma online sasa hivi na kuona details nyingi ambazo nazipata kupitia tattoo artist inabidi aweje na serikali ili nitambue lazima nifuatilie vitu gani. Kwa hiyo ndo na process ya kwenda BASATA na kupeleka proposal yangu ili watu tambue ili tupate certificate ambayo itamjulisha tattoo artist as a tattoo artist kwa sababu kuna events zingine nashindwa kwenda kwa sababu nimepata invitation ya kwenda Johannesburg na nyingine iko ya Miami na kuna some nyingine Toronto. So inashindikana kwa sababu bado wakiniuliza have a certificate kwa sababu invitation lazima barua ifike wizarani labda wizara ya michezo na nini. So vitu kama hivyo na kidogo naanza kufuatilia na jaribu kufuatilia watu wanaoelewa kwenye baraza la sanaa na nini. Pia kuna kitu cha msingi kwenda wizara ya afya pia kwa ajili ya kupata certificate. Sawa kabisa. Na labda kwa haraka haraka tunaweza kunitajia ugumu na faida ya hii kazi ya uchoraji tattoo? Ya ugumu upo kwa wale wanaoiga kwa sababu ya rules za tattoo lazima mtu awe na decision kwa sababu ni kitu permanent ambacho kinamchora kwenye mwili mtu ambacho kufuta kwake ni kugumu sana kuliko kuchora. So ugumu ambao unaupata kutokana na mtu anakuja hana ile wazo kamaona tu mtu amependeza tattoo so anahitaji tattoo kwa ile ni ugumu. Baadaye anakuja ku regret anaanza kusumbua kufuta itasesit. Ugumu mwingine upo kwa baadhi ya watu ambao bado hawajui maana ya tattoo. Anaweza kukuta labda girlfriend wake au nini ana tattoo same labda kwa mfano kwenye back whatever but wanachukulia labda si ni watu wauni na nini na sometimes ndo anga kutolea mfano unaweza kukutana umetoka labda kwenda kwenye ku relax labda club whatever unakutana na haters from nowhere yani mtu anakuhate anakuchukia bila sababu na jina kukua kwa sababu unapofanya kazi nzuri watu wanakuongelea wengi so kuwa na marafiki wazuri au kuwa na marafiki wabaya ambao nasema ni maadui. So hivyo ni vitu vya kawaida. Faida kubwa kupata connection actually. Mina paka sasa hivi naweza nikasafiri kwenda labda Arusha, Mwanza. I just get a big connection. Naweza nikaenda Nairobi, South Africa kuna tattoo artist ambao tayari washaniweka kwenye group ya tattoo artist in Africa. So hiyo ni faida kubwa. Pia anapata kipato, familia yangu inaishi, watoto wanakula, mama anapata connections wakina Zola na wanakualika ofisini. Yeah. That's good. Hapo awali ume mention the fact that watu wengi wanakuwa hawajui nini maana ya uchoraji tattoo. Hebu waeleze wale ambao wanakutazama sasa hivi. Yeah. Tattoo kwanza kitu cha kwanza lazima uwe na decision ya kutaka kuchora tattoo. Yaani Kiswahili maana nao nachanganya uzungu sana. Yaani lazima uwe na maamuzi sahihi kwa ajili ya unapoenda kufanya tattoo. Na kabla ya kufanya tattoo lazima ujue kitu gani unataka kwenda kukifanya. Sio tu unaenda kwa tattoo artist huna wazo lolote kwa sababu umefikiria tu na umeota unataka kuwa kama Diamond au kuwa kama Rich Mavoko au Young D whatever. Sababu hao ndio kioo cha jamii. So kitu cha msingi lazima utambue unataka kuchora nini na uende ufanye uchunguzi. Huyu tattoo artist anaenda kunichora, tattoo artist huyu anachora kivipi, usalama. Pia lazima ajue nini maana ya ile tattoo anayotaka kuchora. Unamkuta mwanaume amechora waridi, mwingine akachora kipepeo. It's not a matter. Tattoo hailandanishi mwanaume mwanamke. Mwanaume anaweza kuchora kipepeo. Anaweza kuchora uwaridi. Uwaridi si ndio rose? Uh-huh. Yeah, lakini kuna utofauti wa kala. Mwanaume ukichora rose afu kaweka, ndio maana kuna black rose, kuna blue rose. That's zile rangi zinaleta maana. Yeah. Aha. Hebu niambie sasa nini madhara ya uchoraji tattoo? Madhara ya uchoraji tattoo
madhara makubwa, kwanza ufanye kitu ambacho hukuwa umetarajia, umekurupuka. Yeah, kwa mtu unaye, mtu anayechora. Yaani ukikurupuka ina maana tayari umetengeneza maamuzi mabovu, baadaye unakuja kujutia. Kwa mfano mtu unaandika jina la boyfriend au girlfriend, then baadaye mnaachana. Hii inakuwa ni mbaya zaidi. Kwa sababu tattoo ukichora unaweza ni kitu ambacho unafurahia kila siku. Yeah. Yeah. Na labda tukija kwenye upande wa madhara kiafya zaidi. Aha. Yeah. Madhara kiafya sana sana. Sio kwa upande wangu mimi, lakini ni kitu cha kuangalia sana. Hata kama kuna mtu anataka tatu, hata ukija kwangu pia, vitu vya msingi kufuatilia kwanza ni ile needle, ile sindano ya kucholea, kitu cha kwanza iwe mpya. Halafu kitu kingine, usafi wa zile mashine. Nadhani kwenye hints ambazo umekuja kunichukua utaona the way lazima kuwe na usafi, zile antibacterials kama Dettol, ini ya kuitumia sana kwa sababu kushikashika. Hata ule waya pia kuna cover, unaona lazima uzungushie cover ile ili kugusa gusa kwenye ngozi. Ukimaliza unatoa zile nido ambazo unamchorea mtu, lazima umkabidhi aondoke nazo, sababu kesho kutwa ukibaki nazo mtu mwingine anaweza akatumia ile advantage ya kusema bana huyu jamaa anarudia sindano. So hicho ni kitu cha kiafya na kwa makini nacho sana. Kwa pale kukiwa unabadilisha sindano zile, ulitoa ya kwanza ukaeka ya pili, ile ni kwa sababu ya ule wino unaotumia, kwa sababu ya rangi au inakuwaje? Ile ni process tu ya ucholaji, ni sawa sana na tuseme. Yeah, ni process kwa sababu kuna kitu cha kwanza, kuna liner and shader. Ile ya kwanza niliyotoa ile ni liner ile ya kupiga mstari, ni sawa sawa unapochora lazima unaanza na kitu cha kwanza, afu ile nyingine ndio inakuja kujazia. Yaani ile ya kuanzia alafu hii ndio inakuja kujaza rangi. Kwa kitaalamu kwa uchoraji wa tatuu tunaziita liner, hata pale inaandikwa liner and shader. Yeah. Sawa. Hebu naomba niwajuze tu kwamba kabla hatujaanza interview, this is behind the scenes, hata mkutakiwa kujua, lakini Yusuf hapa au aka Yuzo aliniambia kwamba jambo moja ambalo hatukaa alisahau katika kazi zake ni the fact that alishawahi kumchora girlfriend wa mtu tattoo, alafu tumalizie, sitaki kumalizia uhondo. It took up from you, yeah. It will make more sense. Sasa hem tuambie nini kilitokea. Yeah, actually tokea tough run kidogo, nilikuwa nimetoka kwenye same za study kipindi hicho, nilikuwa mtu sana mambo nini. Yeah, lakini sasa hivi mtu uzima. Yeah, kuna mtu wangu bana kakutana na mteja wangu, kama mteja wangu ana yeah, Yuzo ime fly tattoo yangu iko vizuri na nini. So sasa kujua kama yuko na boyfriend wake whatever, lakini mwisho wa siku jamaa alinitukana, aliniongelea kitu ambacho huwezi kuzungumza as a man, right? So as a man I'm just be going I'm be angry, so I'm just fighting, kampiga actually have a scar nimvunja meno na nini. Kesi na uchoraji tattoo kwenye chako kingine ni Yeah, it's not boxing. Yeah, nimekulia Kinondoni shamba, nimekulia Keko, so maisha. So yeah, I'm not born in a kwa familia za Kishua, mimi ni mtoto wa Kiswahili, so yeah, I'm just like that. So man, so najua sisi ndo maisha yangu, mimi ndo nimekulia ni Kiswahilini. Yeah. Okay. Sasa niambie, je, endapo mwanamke anataka kuchora katika sehemu nyeti, unajua zile sehemu zetu zile, inakuwaje haswa? Katika kazi hii kuna mitihani, so lakini ni vitu vya kawaida. Mimi na mipaka. Nina mipaka yangu kama mimi. Kwa uchoraji wangu na mipaka. Mwanamke anaweza kukataa hela kweli, mimi nakuja pa dola langu 500, nataka unichore sehemu fulani. Lakini nguo yenye cleavage vitu vionekane. No, haijalishi. Haijalishi. Lazima uwe na mtu wako, lazima uwe na mtu wako. Lakini sometimes sio kila hela unaweza kaichukua. Yeah. Lazima niangalie, lazima nilinde utu wangu. I have a wife, right? Hata mipaka yangu mimi nachora tattoo ambazo za heshima, actually ni mwisho labda kwenye mapaja kuendelea hapa, just evil.
ili kwenda sehemu nyingine hiyo hela yako 50,000 ikisha nitokea kitu kama hicho koni kajiwekea mipaka. I don't want to fight. Niliingia gharama sio kipigo sikupigwa. Ni kuingia gharama za kutoka polisi na nini na nipata wazo zuri kwa askari mmoja aitwa Yusuf pale Oysterbay. Ambia mdogo wangu kazi unayofanya ni ngumu. So inabidi uwe makini na watu na nini waangalie mipaka. So hivyo, kwa mfano mtu amekuja na mtu wake na nini, kuna watu wanakuja, mzee kamleta mama hapa, anataka kuchora kiunoni na nini. Mzee unichora? No, lazima niangalie mazingira, hivyo. Sawa. Ushauri wa bure tu Yuzo, je, unaonaje kwamba labda ujaribu kutafuta mtu ambaye atakuwa anaendana na jinsia yule ambayo anakuja kuchorwa, au uone kwamba itakuwa inakusaidia kweli? Yeah, kuna utofauti kidogo kwenye rules za tattoo. Kuna tattoo artist wa kike na tattoo artist wa kiume. Unajua mwanaume anakuwa yuko comfortable sana kuchorwa na mwanamke. Na mwanamke anakuwa yuko very comfortable kuchorwa na artist wa kiume. So hapo hilo ni wazo ambao lipo, so ni kitu ambacho na fight pia. Nikisha kamilisha mambo ya certificates na nini, ni kuanza kulipa makodi na nini, ina maana lazima ni wanafanya training kwa vijana wengine ambao wanahitaji kujifunza. Na sana sana natafuta sana artist wa kike na wengine wanaochipukia, ili baadaye hii career ni biashara kubwa kidogo. Yeah, ni moja ya ajira. Sawa. Na labda vipi kuhusu gharama zake? Una charge bei gani kwa tattoo zako? Gharama zake naanzia kuanzia 50,000 na kuendelea, ina maana tatu kubwa kuliko zote unaweza kuchora kuanzia hadi 1,000,000, inategemea milioni moja. 1,000,000. Yeah. Kwa hiyo ni tatu ambayo unaweza kuchora kwa gharama hiyo. Kwa mfano mtu anachora full back. Yeah, kwa hiyo lazima ajiandae. Yeah, ni gharama, ni vitu expensive kwa sababu hii vitu tunavyotumia mara nyingi ni imported. Okay. Ni vitu ambavyo tunaagiza nje. Sawa kabisa. Na kwa kumalizia kabisa Yuzo, labda vipi kuhusu jamii inayokuzunguka? Unahisi kwamba wao wanakuchukuliaje maisha yako kwa ujumla, na yani kazi zako na maisha yako kwa ujumla? Maisha yangu kwa ujumla, mimi naishi na watu vizuri kwa sababu mimi sina dread, lakini na imani ya kirasta, na watu wengi hata mtaani kwangu rasta is like evil. Naishi nao vizuri na wanajua ni mtu wa sanaa, wananipa support nzuri, so naishi na majirani zangu vizuri sana. Wananipa support kama hivyo, amesikia mtu anataka tatu, kuna jamaa anapiga tatu, so yeah, Yuzo bwana, kuna mtu nimempa namba yako. Maisha ndo yanaendelea hivyo. Haya, asante sana kwa muda wako. Shukrani sana. Ndugu mtazamaji, na mpaka hapo tumefikia mwisho wa Soga. Nilikuwa na Yusuf Masasi aka Yuzo, mtaalamu wa kuchora tattoo. Hivi sasa naomba tuende tukaungane na majirani zake tupate kujua, je, wanamzungumziaje? Niko Kinondoni Muslim Tano ishi Yuzo Tattoo. Na hivi sasa nataka kuungana na baadhi ya majirani zake ili kuweza kujua, je, wana mtazamo gani juu yake. Tafadhali usitoke hapo ulipo. Yo, my name is Paco Lambertine PK au Pascal. Bwana, mi brother Yuzo namfahamu miaka mingi sana kwa sababu tumetokea kitaki moja Kinondoni Muslim kule, ndo tupozaliwa. Mi kakaangu before nilipenda kazi yake, nikamfuata nikamwambia tatui na hii kiasi gani, akanambia kwa wewe mdogo wangu nitakufanyia flavor. Nikawa mfano kwa watu, akanchora tatu mfano tunaziona hizi hapa zote Yuzo hizi. Kwa hiyo mi namkubali kakaangu, sina mengi, namwombea kipaji kizidi kuendelea. Jabres, hamna kitu kinachonikera dadangu, yuko yuko poa, hamna kinachonikera. Kazi yake nzuri na sasa hivi kidogo ka improve. Wasanii wengi anawachora, sijua kina Young D nani wengi sana, ni kazi yake imezidi kuwa kubwa. Mi naomba Mungu ambariki, kazi zidi kupigwa kazi. Zamani kwa alikuwa gani mlevi, ila sijui sasa hivi kwa sababu kawa serious na kazi. Ni mtu wa karibu, ni kama brother, tumetokea kitaki moja. Mwanaharakati kangu, japokuwa katokea Dodoma, mimi nimetokea Mbeya.
ila namshauri kakaangu asijali sifa, azidi kupambana kwa sababu kazi yake imekuwa nzuri zaidi ka improve. Sina mengi ni yalo hara. Mimi naitwa Ramadhani Asmani, namfahamu Yuzo kama rafiki yangu na kama msanii wa kuchora tattoo. Yaani kwamba tattoo zake mimi nazikubali. Na mimi nilishawahi kuchora ila mimi rangi yangu kidogo imefifia. Kwa hiyo tattoo yake haikukaa ila. Kwanza hiyo iliyofifia ulichorea wapi? Nilichora mkononi. Na ni Yuzo huyu huyu aliyokuchora? Yuzo huyu huyu alionchora na naikubali. Na utaalamu wake ninaukubali kwamba yani utaalamu wake upo yani kama mtu aliyotoka mbele yani kusomea kitu hicho eh. Kwa hiyo mimi namkubali afu kwa nyumbani yani ni mshikaji wangu yani ambaye siku nyingi yani niko naye. Sio jana wala juzi. Huyo katika mambo ya ugomvi mimi namkubali. Anaonekana kama bouncer hivi. Mimi katika ugomvi namkubali kwa sababu katika shughuli zetu sisi tumetoka mbali. Si watu wa usiku unajua mambo ya club nini. Ukikutana yani ukilianzisha ni lazima umeyakanyaga kwa Yuzo B yani kwamba mwanangu namkubali yani mimi mwenyewe yani niko naye yani kwamba mstari unakuwa uko sawa yani hamna mtu anayevuruga mambo hayo. Mimi ushauri wangu kwamba kama angepata ofisi kama frame hivi akaweka mambo kidogo nini mambo akawa sawa akawa na ofisi yani kwamba mtu akimhitaji anakuwa anamhitaji anampata ofisini kwake. Najua mambo ya kutafutana sasa hivi kwenye simu wengine mama simu yao yanakuwa yanazimwa. Ila angekuweka ofisi nini akawapa namba ya simu contract nini mambo yanakuwa inakuwa rahisi hata kumpata ila katika mambo ya ugomvi hapo usiguse. Mimi naelewa hivi ila kwa mimi kipindi niko naye toto zilikuwa hamna yani kwa sasa hivi labda sijui kwa sababu na kama wiki hivi sijakutana naye ila ninavyojua mimi yani kwa mambo ya toto zuko jamaa mna. Sasa sisi tuna mambo yetu tunakuwa tunapendelea kama mimi yeye mambo ya toto zi amna. Kuna mambo ambayo tunakuwa tunayahitaji sio toto zi. Toto zi service unajua matatizo mengi. Naitwa Veronica Sadiko. Nimemjua Yuzo kupitia kwa my friends. Alimuona kwenye page ya Instagram na leo niko nimemleta kujichora tattoo kwake. Ni mtu mzuri anachora vizuri, nachomshauri tu akaze endelee vizuri na kazi. Nachomshauri afanye tu kazi vizuri na endelee vizuri na kazi yake. Atafika mbali. Atafika mbali.